Anaweza mtu kajiuliza, hii ni mihadhara ya hijra, mwaka mpya wa Kiislamu, mbona mada ya kwanza inazungumza hasada na madhara yake? Ilitakiwa mada iwe kwa nini mtume kahama Maka, kwa nini kahamia Madina, kwa nini hijra ikawa mwaka ule, nini kimetokezea, nini faida za hijra. Lakini ni mbali kabisa na mada ya hasad. Anaweza mtu akadhania hivi, lakini usistaajabu, ila takueleza sababu. Ni kwamba tunaishi katika kipindi ambacho amali zetu nyingi tunazifanya kwa usanii, na nyoyo zetu ziko mbali kabisa na haki na hakika ya mambo ilivyo. Muislamu au mu'min, ikiwa katika maisha yake ataishi na hali ya kuwa ana hasadi katika kifua chake, hata kama atakufunga na atakwenda kuhiji na atagaragara katika Al-Kaaba, atakwenda motoni. Kwa nini? Kwa sababu amali zake zote zitafutwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaitoa mada hii mwanzo kabisa, ili kila mmoja iwe kama anaanza upya, mwaka mpya, anaanza upya nafsi yake, kuisafisha na kuifanya katika hali inatakiwa. Amali zetu sisi wanadamu au waumini ziko namna mbili. Kuna amali zinazofanywa kwa vitendo, kwa kiwiliwili, na kuna amali zinazofanywa kwa moyo. Amali za kiwiliwili ni kama kusali, kufunga, kusoma Qur'ani na mengineyo. Na kuna amali za moyo ambazo ni kama kumpenda Mwenyezi Mungu, kumpenda mtume, kutokuwa na unafiki, kutokuwa na chuki, kutokuwa na hasadi, kutokuwa na mambo ya tabu kwa ndugu zako. Na bahati ni kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala, hizi amalul qalbi, amali za moyo, Mwenyezi Mungu ndizo amezipa uzito zaidi kuliko amali za vitendo, mpaka Allah Jalla waala akasema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo ya Kiyama ni siku ambayo haitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, isipokuwa yule ambaye atakuja kwa Mwenyezi Mungu, atakwenda kwa Allah na moyo uliosalimika na hizi hasadi, umesalimika na chuki, umesalimika na shirki, umesalimika na bughdha kwa Waislamu wenziwe. Imebidi jambo hili liwe muhimu sana, kwa sababu watu wengi wanaona kama kitu kidogo tu. Hapana, hasad ni katika maradhi mabaya mno. Na asikudanganye mtu, kila vita vya dunia hii asili yake ni hasad. Ukisikia nchi imevamiwa, asili yake ni hasad. Imeonekana nchi ile ina potential, labda ina petroli, labda ipo katika pahala pazuri, labda imegunduliwa kuna madini, nchi inavamiwa. Ukisikia nchi haikaliki, kila siku vita, ujue nchi ile imefanywa hasadi kwa sababu ya kile ilichokuwa nacho. Mifano iko mingi, Kongo na mifano mingi sehemu nyingine, iko mingi sana, hatuna haja kutaja. Ukisikia mfalme kapinduliwa, ujue ni kwa sababu ya hasad. Wapo waliomuona kwamba yeye hafai, yupo anayefaa. Ukisikia watu wamefanya maandamano makubwa kutaka kupindua serikali au kupindua rais, tambua kwamba asili yake ni hasadi. Yule rais yule, kwa nini awe yeye? Kwa nini awe yeye? Ile kwa nini ndo hasadi yenyewe. Hasad ni kitu gani? Wanasema maulama, alhasad, hasadi huwa tamanni zawalu ni'matullahi ala ghairi, ni mtu kutamani neema Mwenyezi Mungu aliyokuwa nayo mwingine, kuitamani aipate yeye au iondoke, ndo hasad, neema. Na mara nyingi Waswahili husema kwamba hasidi hana sababu, lakini si kweli. Hasidi sababu anayo. Sababu yake nini? Sababu yake ni neema aliyokuwa nayo nduguye, ndo sababu yake. Na ndio maana unaona mtu aliyokuwa hana neema kama mwanadazimu hausudiri, anasema lazima usudi kabisa siku moja. Anayekusudiwa ni yule mwenye neema, Mwenyezi Mungu aliyomjalia neema. Na tukisema neema tuna maana nyingi. Inawezekana neema pengine ya kupendwa tu, watu wanampenda
basi huyu mtu, kuna mtu fulani anaungua roho yake. Kwa nini anapendwa? Pengine neema ya kiwiliwili, kaumbwa vizuri, Mwenyezi Mungu kamuumba yule mrefu, kasimama vizuri, basi itakuwa tabu kabisa. Pengine neema ya ilmu, Mwenyezi Mungu kammiminia ilmu, basi itakuwa tabu kwa wengine walikuwa hawana. Pengine neema ya kipato. Kwa hiyo sababu ya hasadi ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amempa mtu mmoja, sasa mwingine anaungulika kwa neema ile. Jambo hili ndugu zangu sio jambo jepesi. Hasad haikuanza karibuni. Hasad imeanza tangu alipoumbwa Nabii Adam alayhi salam. Alipoumbwa Nabii Adam, hapo hasad ilianza. Ibilisi alipomuona Nabii Adam ameumbwa, Mwenyezi Mungu Qur'an anatueleza, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Anaeleza almuhimu ni kwamba ikafika pahala Mwenyezi Mungu akawaambia malaika waliokuwepo pamoja na Ibilisi aliokuwepo pale, usjudu li Adam, msujudieni Adamu. Pale hasadi kwa Ibilisi kaanza. Kwa nini yeye, kiumbe aliyeumbwa ninamuona? Na hii wengi wamerithi katika sisi, hii hasadi ya kwamba ninamuona yule mtoto yule anaswalisha mtoto yule mtoto mdogo yule, kwa nini ile inamuuma? Yani ile kwa huyu mdogo inamuuma, yani ile kwa huyu mtu fulani anakalelewa mdogo inamuuma. Kwa nini kuwa kabila lile yule yeye kabila yake fulani inamuuma? Kwa nini kuwa rangi yake fulani? Yani subhanallah, hasidi hana sababu kwa maana hiyo, kwa maana hazingatii msingi, anazingatia neema ya mtu aliyokuwa nayo. Na hii ndio maana mpaka maraisi wanaoneana hasad, unasikia mtu akipinduliwa, bali mpaka wasanii wanakwenda kwa waganga, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanalala makaburini, yote kwa sababu ya fulani asitoke, fulani asiinuke, mimi ndo niinuke, mimi ndo nitoke, mimi kadha. Bali mpaka wafalme, historia zinaonyesha wafalme wako wengi ambao wameuawa kwa kutiliwa sumu na ndugu zao kwa sababu ya nini? Hasad. Historia ipo inaeleza. Mbali wale walionyongwa kabisa, anamnyonga mtu mwanawe au baba yake au ami yake kwa sababu hasadi. Kwa nini awe yeye, nataka niwe mimi? Bali wapo waliwapindua wazee wao wakaweka ndani siku chungu zima kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hasad. Hasad ndugu zangu, mpaka katika familia wanaweza kuwa watu wako 4 5 ndugu, baba mmoja mama mmoja, akaonekana fulani, kwa nini yeye huyu ndo kasoma? Imekuwa tabu. Haoni kwamba huyu kasoma atakaonyota katika familia, atatusaidia, tuko na matatizo, tutarudi kwake. Kinachomuuma yeye, kwa nini yeye? Ndio hasad. Bali hasad imo mpaka katika kabila na kabila, hasad. Bali hasad imo mpaka katika marafiki wawili, pengine mashekhe wawili, lakini wanaona hasad. Kwa nini huyu anakubalika mwenzangu? Kwa nini akisema nasikilizwa? Kwa nini ana followers wengi? Kwa nini ana kadha? Kuna hasad. Bali hasad mpaka katika mapenzi. Kwa nini huyu fulani apendwe? Kwa nini yeye mke mzuri? Kwa nini? Mpaka katika majirani. Hasad ndugu zangu, wanasema Waswahili, hasadi isipokuua itakuumbua. Hasadi isipoua itaumbua. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba utapigwa hasadi, kama mtu ule hakufa, basi ataumwa apate kilema moja kwa moja, pengine paralyze, pengine apate stroke, pengine kadha. Na haya yametokea fi'lan, practically. Sizungumzii khayal, sizungumzii mambo ya kufikirika, nazungumza mambo ambayo yametokea, yanatokea, yapo hivi sasa hivi. Kuna watu wako vitandani kwa sababu ya nini? Hasad. Naam, wengine mashallah tulabul ilmi, wasomi wa Qur'ani, sasa hivi mtu yuko kitandani tu, hata kusema hawezi, anageuzwa, anafanya hivi kwa sababu ya hasad. Hasad ndugu zangu ni gonjwa baya sana kabisa katika jamii. Afadhali ya ukimwi. Mwenye ukimwi
atakufa hapa duniani, lakini akhera kama alikuwa Muislamu anaswali atakwenda peponi. Mwenye hasadi atateseka duniani mpaka atakufa, na akhera hana kitu. Mtume akasema hiya alhaliqa, hiya alhaliqa, hasadi ni kinyozi. Kinyozi yani kama kiwembe, la tahliqu shari, hakinyoi nywele, lakini Mtume akasema tahliqu dini, inanyoa dini. Yani wewe unasali, unafunga, fanya kila kitu, ikija hasadi inafuta taabu zote zile. Ndio maana nikasema kwamba tunaanza mada hii mwanzo kabisa wa mwaka huu, mwezi mosi kabisa, Muharram, siku wa kwanza, ili kila mmoja katika sisi ajiangalie, ajipange upya, mimi na nini na ndugu yangu. Kwa hivyo hasa ndugu zangu, imeanza mbinguni. Baada ya Nabii Adam kuumbwa, Ibilisi alisema kwamba mimi nitamsujudia vipi kiumbe aliyeumbwa kwa udongo na mimi nimeumbwa kwa moto? Lam akun li asjuda, siwezi mimi kumsujudia mtu ambaye kwamba kaumbwa kwa udongo. Yeye kaona sababu ya kumpa Mungu ni nini? Ni uumbaji wake. Yani ndio maana ukaambiwa hasidi ni mtu mbaya mno, anampa dosari mpaka Mungu. Kwa nini huyu umeumbwa kwa udongo mimi nimsujudie? Ni tabia mbaya mno. Yani hasidi anamwona Mungu hajui kueleza na kupanga, yeye ndo anajua zaidi. Hasad ndugu zangu haitoki kwa mtu wa mbali. Hasadi yatoka kwa watu wa namna tatu. Hasadi katika watu wa namna tatu tu, hakuna wanne. Mtu wa kwanza, jamaa yako wa karibu. Anaweza kuwa ndugu yako baba moja mama moja, anaweza kuwa ndugu wako baba, anaweza kuwa siji mjomba, huyo ndio mwenye hasad, kwa sababu yeye ndio wa kwanza kujua neema yako uliokuwa nayo, nduguyo, na kutaonesha yule nduguyo ambayo pengine mmesoma pamoja, mliko mkaenda chuoni pamoja, mkilelewa pamoja, mambo chungu zima, lakini yeye ndio wa kwanza kuwa na nini? Hasadi. Kwa nini uwe wewe? Aina ya pili, watu ambao watatoa hasadi, majirani. Baada ya kuona fulani kapata, pengine kanunua kijigari, pengine kanunua pikipiki. Maana mmoja alisema kwamba kalinunua pikipiki, kwa jirani akakaa mlangoni anasema, pikipiki gani ile kwanza? Ovyo, pikipiki yenyewe. Sawa, lakini si yake yeye, kwani yako wewe? Yake yeye. Alafu anajiona akikaa katika pikipiki pale anatuna hivi. Yule hatuni ndugu yangu, akiendesha pikipiki upepo unaingia katika ile jacket unakuwa kama katuna, hatuni. Lakini kwa sababu ya hikdi aliyokuwa nayo, yani mtu mwenye hasadi, hata mtu akisifiwa mbele za watu, yeye anafanya nini? Yeye anakandia tu. Yeye humjui huyu. Yule kijana mashallah anasema vizuri, yeye humjui yeye. Ana lote. Ana elimu gani yule bwana wewe? Kama ana elimu angekuwa vile. Sasa unataka mwenye elimu alikuwa juu. Anajua nini bwana wewe? Kama anajua angekuwa vile. Sawa, wewe mwenye kujua, mbona hatukuoni ukaenda kusimama mbele pale? Pengine mtu kaoa mke mzuri, mwanamke gani yule akhi? Mwanamke mfupi. Sawa, yeye si ndo kampenda, kaoe mrefu. Yani yeye hasidi ni mtu ambaye kwamba kila ulichonacho anakitoa dosari. Anajiona siku hizi kapata kazi, akitoka asubuhi anatutilia mikogo, anachomekea. Sasa ndugu yangu, nawe si ununue kisuala na cha kuchomekea. Tatizo liko wapi? Watu wa pili, namna ya pili ni jirani. Mtu wa tatu, rafiki au mwenza. Kama nilivyotangulia kusema, wakati mwingine mpaka mashehe nao wanahusudiana. Rafiki, mwenza wa karibu, huyo ndo ambaye atakuhusudu na kukuonewa hasadi. Anasahau kwamba dhalika fadlullahi, hiyo uliokuwa nao ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha, Mwenyezi Mungu humpa mtakaye. Ibilisi kwa namna ile hikri ilivyompanda na hasadi, alikubali laana ya Mwenyezi Mungu. Baya hili ndugu zangu, baya hili. Unakuta mtu anasema kwamba mimi na yule, kwa nini humpendi? Basi tu damu zangu hatuendani, mimi na yeye hatuivi. Muivu wewe, kwa wewe maharage na yeye mjuzi, muivu vipi? Basi tu hatuendani. Muendane wapi? Kwa wewe mke wako yule mtakwenda kutembea? Sema wewe una hasadi naye yule bwana, basi hakuna kingine.
maana mimi hata hajanikalia sawa. Akukalia sawa kwa nia mamako ile kakuzaa? Yani kinachomkorokota ni hasadi juu mwenziwe. Ibilisi alifika pahala akamwambia Allah, fabima aghwaytani, Mwenyezi Mungu kwa kuwa mimi umenitia laana, kakubali kupewa laana yote kwa sababu ya nini? Kumhusudu mwenziwe. Tahadhari sana, ikafika pahala ukakubali ubaya, ndio na atamkoma hivyo, atamkoma na tumuone ainuke na tumuone aendeshe. Sisi uko mache, tumuona tu yanakuja. Ndugu zangu, yote hii ni hasadi katika vifua vyetu, mbaya mno. Ndugu zangu, hasadi, mwenye hasidi anafanana na ibilisi, bali anakuwa ni ibilisi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hii ni kazi ya ibilisi. Kama tulivyoona, ibilisi ndio kiumbe wa kwanza kufanya jambo hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, kosa la kwanza alilolaasiwa, kumbuka, kuna zinaa, kuna uchawi, kuna kuua, kuna madhambi chungu zima, lakini dhambi ya kwanza kabisa Allah aloasiwa mbinguni, hasad. Fikiria, na hiyo hasad ndio dhambi ya kwanza kabisa ambayo aliasiwa Allah mbinguni, na vile vile akaasiwa ardhini. Nabii Adam aliposhushwa ardhini akawa na watoto wake wengi tu, ana watoto wake wawili, Habil na Qabil. Huyu Qabil akamwonea choyo hasadi nduguye, inasemekana kwa mke mzuri aliyekuwa naye. Mwenyezi Mungu jambo hili, ndugu zangu, sio mdogo. Mwenyezi Mungu anatutaka tukumbuke ndani ya Qur'ani, anatueleza watlu alayhim naba ibnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihim wa lam taqbal al-akhar qala la'aqtulannak. Angalia, hasadi imemkorokocha watoto wawili, baba mmoja mama mmoja. Alafu watoto wao sio kama mimi na wewe, watoto wa mzee Makame, mzee Hamisi, watoto wa Ustadh Hamisi, watoto wa Sheikh Suleiman, watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tuko pamoja, lakini naona kama mnasinzia. Na watoto wa nani? Mwenyezi Mungu aliwaambia wake za Mtume, nyie mcheni Mungu, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Mkumbukeni Qur'ani inashushwa katika majumba yenu, inasomwa nye majumba ya mitume. Nabii Adam, watoto wake mwenyewe, baba yao Adam ama Hawa, wawili, baba mmoja mama mmoja. Pamoja na hayo imemsokota ile hasadi, chuki, mpaka kafika pala akasema nini? La aqtulanaka, nitakuua. Kwa hiyo kama unadhania hasadi ni kitu chepesi, umekosea ndugu yangu, umekosea sana. Hakuna kitu kibaya kama hasadi, bali hasadi ni bawabatu kullu ithmi. Hasadi ni geti la kila maasi. Geti sio mlango, geti. Maasi yote tunapita hapo. Ukisikia mtu fulani kauawa, kanyongwa, ujue chanzo ilikuwa nini? Hasadi. Ukisikia mtu kafungwa, kuna kipindi fulani hapa watu walihusudiwa kwa mali zao wakafungwa jela, wengi wamekufa jela. Hasadi tu basi, hakuna chingine. Inatazama nani ana nini, ana pesa, ana duka, ana sijui mgodi na kitu gani, basi fuatilie, peleka. Hasad. Watu wakafungwa jela. Watu waliokuwa jela pengine zaidi ya 60 katika 100 wamefungwa kwa sababu ya hasadi, ya kusingiziwa, kubambikiziwa, kuzuliwa. Chanzo ni hasadi, hakuna chingine. Na ukitaka mfano mzuri wa kufungwa jela, rudi kwa Nabii Yusuf. Alifungwa jela, chanzo nini? Hasadi. Si pekee mitume wengi, bali si mitume tu, watu wema, bali katika zama zetu, miaka michache iliyopita tu hapa, ilikuwa kama una kitu unatazama mara mbili unafuata. Hasadi ni kitu kibaya mno. Bali hasadi, kama tulivyosema, ni jambo ambalo la kwanza kuasiwa Mwenyezi Mungu mbinguni, na jambo kuasiwa Mwenyezi Mungu ardhini. Yule Qabil alimuua nduguye Habil kwa sababu ya hasad, akasema la aqtulana, nitakuua, na kweli akamuua. Kwa hiyo mauaji ya kwanza kufanyika hivi leo, kuna mauaji mengi ulimwenguni, watu wanauawa pale gani, kuna vita, kuna kitu kadha, lakini kumbuka
chanzo cha mauaji haya ni nini? Habil na Qabil. Nini sababu? Hasad. Hakuna chengine, sababu yake ni hasad. Imempelekea mpaka mtoto akamuua nduguye, baba mmoja mama mmoja, watoto wa Mtume Adam. Kwa hiyo si jambo dogo. Kadhalika ndugu zangu, hasad inapelekea mtu kama nilivyosema, bawabatu al-atham, ni geti la madhambi. Kama mtu mwanamke pengine mumewe kaoa akamwonea hasadi mke mdogo, mwanamke huyu ataanza kwenda kwa washirikina. Kama mwanamke alikuwa mzuri tu ndani kwake, hana tabu yote, lakini kwa sababu ya hasadi wa mke mdogo ataanza kwenda kwa washirikina, waganga. Itafika pahala watalala naye. Kwa hivyo kawa mshirikina, kawa mzinifu, kawa anatoka nyumbani kwake. Yote sababu ya nini? Hasadi. Sijui mnanifahamu ndugu zangu? Tunaposema kwamba alhasadu bawabatu al-atham, hasadi ni geti la kila dhambi. Maana yake ni kama hiyo. Mauaji tunaona yapitia katika nini? Katika hasadi. Ushirikina kadhalika, mwanzo hasadi, kila kitu. Mwingine kiongozi anamwonea mzee hasadi, anamwendea kwa nini? Kwa mganga, anamfanyia mambo, anaondoshwa. Mwingine shekhe, unakuta mtu na mkewe wanapendana kweli kweli, anakuja mtu anamkuta mtu na mkewe maskini, pengine hawana kitu, lakini akifika pale, basi shemegi mara kaleta juisi kidogo hivi, pengine juisi yenyewe ya bungo, miji bungo au ubuyu analetewa, lakini yale mambo ya kike tena, basi mume wangu nakwambia sasa mimi natoka, huyu kumbe jamaa anaanza kumaindi, inajifanya nampenda, basi pale naanza kumkereketa. Kwa nini? Tahamaki baada ya siku 2-3 unakuta umempigwa hasad nyumba ile, mwanamke anadai talaka, mwanamume sababu haijui, wanagombana, haijulikani sababu ni nini. Watu wanaulizana, hao walikuwa wanapendana mpaka kufa, imekuwaje? Mwanamke, mimi simtaki mume, mimi simtaki mume. Kwa nini? Basi tumechoka. Mimi umechoka kule, kuna mazoezi gani mpaka umechoka? Mimi nakwambia sababu ni hasad. Hakuna chingine. Chunguzeni nyumba ngapi zimeporomoka, zimevunjika, talaka imetoka, sababu ya kimsingi hasa haijulikani. Hakuna sababu ya kimsingi, mpaka mwanamume wakati mwingine anajiuliza, nimemkosa nini mwanamke huyu? Haijulikani. Kumbe sababu ni hasad sababu yake. Kadhalika alhasad yabda'u bilqaribi qabla albaidi, hasadi inamuanza mtu wa karibu kabla aliye mbali. Wabisadiqi qabla aladu, hasad inamuanza rafiki wa karibu, rafiki kabla adui. Na wakati mwingine hasadi inaingia mpaka misikitini, inaingia katika taasisi, inaingia katika vyama na sehemu nyingine. Unakuta watu wako vizuri kabisa, lakini inaingia katikati yao hasadi, watu wanachukiana, watu wanapigana vita, watu wanaorogana, kila balaa linaingia, chanzo chake ni hasadi, hakuna chingine. Anaweza kwa mtu anamkiri kabisa, anamkiri fulani kanzidi kweli, kasoma, kama ni ofisini kasoma kweli, labda ana PhD, labda ana doktora, labda kitu kadha, lakini kanzidi kweli. Lakini kwa nini awe yeye? Hasadi. Kiukweli yule anastahili kuwa juu, lakini kwa nini awe yeye? Mwingine kutoa hasadi msikitini kwa kuswalisha tu, jamani, Allahu Akbar, imekuwa ni hasadi kwake. Kwa nini awe yeye? Hasadi ni kitu kibaya sana, kimevunja mambo mengi sana kwa ajili hiyo. Kadhalika hasadi, ndugu zangu, inampeleka mtu mpaka kaburini, anazikwa. Hasadi anazikwa, hasadi. Na kesi moja, siisemi kwa wazi kwa sababu wenyewe watajua, haifai, lakini na mwanafunzi wangu mmoja ambaye amesafiri maskini na mke wake, pigwa hasad, fika airport, mtoto anauma, wa kike anauma, kachanganyika pale kwa hospitali, kapigwa vipimo, inaonekana kwamba huyu hatari namna hii, sijui ana cancer, sijui kitu gani, sijui stage ngapi, hatari, mtieni drip, kurudishwa kuja kupimwa, hana chochote, hana chochote. Hii ni waqi shekhe, hii habari hii ni mpya, 2 weeks before.
kapima hospitali huko Ulaya na ana matatizo, huyu hafai kabisa kukaa, ana hizi kitu gani, stage gani, huyu atakufa karibuni. Hapana jamani, mrudisheni kwao. Anarudishwa kwao, anapimwa, ana kitu. Madaktari wameshika kichwa, mbona hizi ripoti zinaonekana na kila kitu shikara kadha, mbona hii ripoti zinaonekana clear? Ile ni hasad, ndugu yangu. Bali Mtume sallallahu amesema al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabr, hasadi pamoja na kijicho humpelekea mtu mpaka akatiwa kaburini. Wa tudkhilu al-jamal al-qidra, na humpelekea ngamia akatiwa katika chungu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba watu wengi watapata na hasadi bila kujijua. Atakwenda mtu hospitali, ataambiwa figo lako limeharibika, picha zinaonekana hivi, atapewa madawa makali ya figo, yale madawa atamuumiza. Chanzo nini? Hasad. Naam, na haya yametokea kama nilivyosema, yametokea juzi tu hapo. Bali mwingine anakwenda anaambiwa wewe una HIV, mwingine anaambiwa ana TB, pigwa madawa ya TB mtawalia, kumbe ile madawa ndo anammaliza, hana TB wala TV. Mtume hasemi uongo shekhi, sallu ala nabi. Mtume hasemi uongo hata siku moja. Ndio maana akasema kwamba mwanadamu itamtia kaburini na ngamia au ng'ombe itamtia katika chungu. Maana yake ni kwamba ataumwa, halafu watu watasema afadhali tu ile nyama, anachinjwa, anatoa katika chungu. Tuangalie Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf maskini ya Mungu kapigwa hasad na nduguze, na sababu nini? Sababu ni ndoto. Yani mush maaqul, yani kuna vitu ambavyo doesn't make sense katika mtu mwenye akili iliyokuwa as-salima. Yani mtu ambaye akili yake iko vizuri, alafu akaja kumwambia shekhe, nimeota na wake 4, sasa wewe ndio utanena mechoyo. Mnanifahamu jamani? Mimi na mke mmoja tu kama roho mnavyoniona, lakini nikaota usiku na wake 4. Sasa mtaka kuhadithia Sheikh Hamisi mimi nimeota na wake 4, hivyo wewe ndio utanena mechoyo? Waislamu mimi mnaniudhi mnapokuwa muongei au hamfahamu. Mfano mwingine, mimi nakuambia rafiki yangu Bile Suleiman, nimeota na magorofa 3 mtaa wa Msimbazi, nimeota usiku na magorofa 3. Hivyo ndio utaanza kunionia choyo? Sasa sikiliza hasad. Rudi katika surati Yusuf. Ya abati inni raaitu 11 kaukaban washamsa walqamar raaitum li sajidina. Baba, nimeota nyota 11 na nani vinanisujudia. Basi tayari ngome ikaanza kuchemka kwa ndugu zake. Kwa nini kaota hivi? Mtu anaosudiwa kwa ndoto hiyo, ndo hasad ndugu yangu. Nasema kwa mtu mwenye akili timamu akakaa pahala akafikiria, atasema haingia akilini, lakini hiyo ndo hasad ndugu zangu. Inafanya kazi katika sehemu ambazo kwamba huwezi kufikiria. Kama hivyo mtu kaota lakini kausudiwa, na Qur'ani inasema uongo. Qur'ani hata siku moja haisemi uongo. Qur'ani inasema ukweli. Hasa ni kutokana na mapenzi. Watoto wa mzee Yakub wakamhusudu ndugu yao Yusuf sababu ya mapenzi. Baba anampenda sana Yusufu, ndio kosa hilo. Kosa nini? Mapenzi. Baba anampenda Yusuf. Sasa yale mapenzi ili yaje kwetu, nini dawa? Hasadi imewasukuma mpaka wakaona dawa ni kuua. Sisi ndugu zangu tuko pamoja? Hivi mtu mwenye akili yako hujavuta bangi, umekaa pahala ukasema nataka mtu mie nipende, kuua ndo sababu ya mapenzi? Mbona muongei bwana? Tutamaliza mhadhara namna hii. Wewe unataka baba yako akupende au mama yako akupende, hivi kuua ndo sababu ya baba kukupenda? Kuua sababu ya nini? Sababu ya kukuchukia wewe, muuaji. Tumeelewana? Wewe ni muuaji. What done in the darkness will eventually comes out. Kile kinachofanya katika siri iko siku itakuja juu. Baba atajua kama yeye amemuua ndugu yenu. Kwa hivyo kuua ni sababu ya chuki, sio mapenzi. Lakini hasadi imewapeleka mpaka wameona kwamba tukimuua huyu sisi ndo tutapendwa. Hiyo ndo hasadi.
Nakumbuka hao ni nani? Hao ni watoto wa mtume, wajukuu wa mtume, vitukuu wa mtume. Sio mimi na wewe, sio mimi na wewe, watoto wa Mr. Mchopanga na nani Mr. Bangori. Sio mimi na wewe bana, watoto wa mzee Michopoko watoto wa mtume, wajukuu wa mtume. Watoto wa nabii Yaqubu, wajukuu wa nabii Ishaqa, wajukuu wa nabii Ibrahim, ndo hawa. Fikiria wewe, watoto waliokaa katika migongo ya mitume, wanafika pahala hasadi inawazonga mpaka wanafika wanasema tutamuua. Kwa hiyo tunaposema hasadi mbaya, ndugu zangu muelewe, watu wengi tunapigwa hapa lakini hatujui vipi. Kuna hospitali yake wameniambia cheki malaria hamna, wameniambia kuna upepo. Upepo unastarehesha? Upepo unastarehesha, na ndio maana tunaweka mafeni, tunaweka AC upate upepo upate kulala. Leo na ati kuna upepo umeingia hivi, kwa hiyo ndio unauma upepo. Hakuna upepo, hasadi imekupiga. Umeelewana? Hasadi imekupiga. Kwa hiyo ndugu zangu, hasadi ni kitu kizito mno mbele ya Mwenyezi Mungu, imepelekea mauaji ya watu wengi. Na Mwenyezi Mungu anatuambia wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, kwa hakika msitamanie yale Mungu aliowapa baadhi yenu kwa baadhi yenu. Mwenyezi Mungu amempa kila mmoja katika sisi kitu maalum ambacho kitamfaa yeye. Yule alioumbwa mfupi, huo ufupi kwake ndio bora. Alioumbwa mrefu, huo urefu kwake ndio bora. Wewe fikiria, ingekuwa sote sisi tuna vipimo vimoja, sote tuna nini? Vipimo vimoja. Kwa mfano mimi nitaka kuoa, lakini ile miadi, ile kipimo changu cha kuoa mwanamke mzuri kwangu namjua mie. Sasa mwanamke mzuri yule ingekuwa ona mzuri, huyu mzuri. Sasa huyo mwanamke singekuwa mtihani tena, tungenyang'anyana. Waislamu mbona hamuongei bwana? Si tungenyang'anyana? Lakini hapana, huyu bwana kwake mzuri mwanamke mwenye shingo ndefu apate kuona kidani. Sheikh Suleiman kwake mzuri mwanamke ambaye kabeba kigudulia, anatoka yeye maisha anatembea na mzigo wa mgongo, kwake ndo mzuri. Sheikh Hamisi kwake mzuri mwanamke ambaye kwamba sijui yuko namna gani. Mwingine mpaka mwanamke mweupe, mwingine mweusi, mwingine ana mdomo mrefu, mwingine ana mashavu ya mezi mavimba kama kupiga tarumbeta, mwingine kila mmoja namna yake. Na mpaka mtu asofahamu anajiuliza, sasa yule kampenda nini? Ndio Mungu alivyopendezesha vile. Mwanamke mwenyewe hanani, kachongwa mbele, kasimama kama penseli, mbele kasimama, nyuma kasimama kama. Ndugu yangu, huyo ndo mtaalamu mwenyewe, kanaona hivi. Tumeelewana? Mwingine jike hilo limejaa kila pahala, na mzuri. Ukimwambia anakuambia simba anakula nyama hadi mifupa, ati ndo hoja yake. Simba nakula nyama shekhe hadi mifupa. Sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amefanya makusudi hivi ili tusioneane hasadi. Tumeelewana? Tusioneane hasadi. Mwenyezi Mungu akasema kwamba msitamaniane Mwenyezi Mungu yale ambayo amekupeni. Lirijal nasibu mimma iktasabu, wanaume wana sehemu yao waliopewa na namna uzuri wao. Mwanamume hasa kwake yeye uzuri, Mwenyezi Mungu alivyotumba, unapenda mtu kasimama hivi kwa freshi, kifua kimekaa hivi kama mtume alivyokuwa akitembea hivi, uso kidogo umekunja kidogo, hajachingije, ndio uzuri mwanamume. Na mwanamke karagea hivi, acheka kidogo hivi, kaka, ndio Mungu alivyotumba hivi. Sasa wewe baba zima ukapende kwamba uwe ndio kama mwanamke, utembee na kusikitika na kila saa unachochokoa nywele, unafanya nywele hivi, wewe tunakushangaa, wewe vipi? Wala tatamannu ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, msitamanie Mwenyezi Mungu aliwapa baadhi yenu kwa baadhi yenu. Mwenyezi Mungu akasema was'alullaha min fadlihi, kweli kuna mambo utayapenda ndugu yako akapewa, muombe Mungu akupe. Hatukatai, roho ina sehemu yake. Roho nasema al-Imam Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi aliulizwa, Imam Hasan al-Basri aliulizwa
ayahsudu almu'min, muumini kweli, muumini kweli anakuwa na hasad? Akasema umesahau watoto wa Yakubu, kwa wale kwa makafiri wale. Hii mnafahamu? Sijui mnafahamu? Hamfahamu jamani. Imam Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi aliulizwa na wanafunzi wake, ayahsudu almu'minu, muumini anaweza kuwa na hasadi? Akamwambia la abalak, wewe vipi unasahau ndugu zake Yusufu? Walikuwa Waislamu, tumeelewana? Uislamu tangu Nabii Ibrahim, millata abikum Ibrahim, walikuwa watu wa dini wale, watoto wa mtume, walikuwa na imani, lakini walikuwa na. Kwa hiyo hasa ndugu zangu, haituepuki, tunayo, lakini mtu mbaya anaiendekeza na mtu mwema anaizika. Sijui mnaelewa? Sijui mtu mbaya inakuja kwa nini? Mtu mwema, dhalika fadlullah yutihi man yasha. Na hasa ndugu zangu, ni kitu ambacho kwamba kinapelekea matatizo matano makubwa. Hasan anasema al-Imam Abu al-Layth Samarkandi anasema kwamba kwa mtu mwenye hasadi ana matatizo matano makubwa yanapata katika nafsi yake. Kwanza, anakuwa ghammun la yanqati, anakuwa na huzuni isiyomalizika. Unajua mtu anaweza kukuhusudi lakini mwenyewe hujui. Si tunaelewana? Sio pengine unavaa vizuri tu, wewe mwenyewe ukiamka asubuhi unavaa vizuri, unatoka, kumbe yeye anaungua roho, wewe hujui na wala huwezi kujua. Kwa hivyo yeye anaungua kila siku, wewe una habari. Pengine kusoma Qur'an, unasoma Qur'an mashallah, mtu wa makamati, mtu wa ahkamu, unapita unatulia, mwenyewe unaona raha kusoma Qur'an, kumbe huko mwenyewe anaumia. Kwa hiyo mtu mwenye hasadi anakuwa na huzuni zisizokwisha, moja kwa moja, kila siku ana huzuni tu yeye. Ya kwanza. Thaniha, ya pili, musibatun la yujabu alaiha, anakuwa na msiba ambao halipwi. Unajua sisi Waislamu mtu mwenye msiba analipwa. Alladhina idha asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim. Mwenyezi Mungu anasema wale ambao kupata msiba wanarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema hawa, Mwenyezi Mungu mtume anasalia, anapeleka rehema na kila kitu, unapata thawabu, analipwa. Lakini hasidi anakuwa na msiba ambao halipwi, yani kwake kila siku ni matanga ya roho yake. Tatu, madhammatun la yuhbadu alaiha, anakuwa na lawama ambazo haonei huruma wala hasifiwi. Mtu mwenye hasadi, mchunguzi, anakuwa na lawama mara nyingi. Kama kuna mtu kaadhini vizuri, anaregeza sauti, anaghani. Sasa sisi ndo adhana, ndugu yangu. Sasa adhana unataka iitwe kama sauti ya mbwa, wo, hii si adhana. Tumeelewana? Kama mtu kasoma Qur'an, anajifanya anayejua Qur'an, anayejua kwanza akasoma. Wewe hujui ndio husomi. Ndio yule mwingine kusema kanua hicho kipikipiki chake, nakwambia anajiona anatuna pale akikaa kama anaendesha dude gani. Sawa, ndio ukaaji wake ule, hawezi kukaa kichwa, lazima akalie vile. Yeye ni mtu wa lawama tu kila siku. Sasa watokee watu 4 5 wamekaa wanasifu, labda kama mhadhara kama hivi, kuna shehe katoa, mashallah, mhadhara jana ustadhi alipita, alimshukuru. Sasa yule ana nini? Yeye mnamjua yule bana, hana lolote bana, yule katika watu waliodhulumu pala kadha bwana. Sisi tunazungumzia mahadhara bwana, hatuzungumzii personal issues bwana. Lakini kwa sababu yeye ni mtu ana hasad, analawama tu. Tumeelewana? Ana nini? Lawama tu. Wakati mwingine mtu anamhusudu mpaka kijana watu maskini. Kijana tu hana kosa lolote, basi kamuona tukapendeza, yuko vizuri, basi kijana anajiona yule. Na wewe katafuta kioo ujitizame, ujione. Nakwambia anajiona na maringa, hana lolote bana.
basi tu. Ndio maana Nabii Yusuf, Nabii Yakub aliwaambia wanawe, la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin, msiingie katika mlango mmoja. Mkionekana kwa pamoja hivi na hivi mlivyo, uzuri wenu, watu roho zitafanya nini? Zitawauma, watakuona ni husuda. Wakati mwingine yenyewe ninajua mpaka kitoto kichanga kidogo, mara kinaharisha, mara kinatapika, mara kina nini, mara jamaa mmoja lilikuja huko likafika pale, tutu kamdada babake kweli, hana mashallah wala tabarakallah. Ndugu zangu, haya tunasema hayapo. Na kitoto kile maskini kinaanza kuumwa, kinaharisha, mnahangaika usiku kucha, anapimwa, hana kitu. Hasa ndugu yangu hiyo. Ndio maana Mtume akasema mambo mengine miafiche. Mwanafunzi wangu mmoja maskini alikuwa anaoa, nikamwambia angalia, upate nafasi ufanywe dua nzito, kwa sababu watu watakuona hasa utapopendeza wewe, mashallah uko vizuri. Unajua vijana tena, sasa nitakuja. Mchezo ni kesho, harusi leo kavunja mguu. Mwenyewe anashangaa, sema nashangaa kweli, hata sijui imeteleza vipi, mimi najiona ghafla nimevunjika mguu. Bwana harusi mguu umevunjika, kesho harusi. Nikamwambia nilikuambia watu wabaya. Yaani kuna mijitu imekaa kazi kuhusudu tu, ndo kazi yao. Lakini matatizo tumeyataja mengi, yanawapata mwenyewe. Ile la tatu tumesema ana madhamma, lawama. 4, anakuwa sukhtur rabbi jalla fi ula, Mwenyezi Mungu anamkasirikia, anakuwa na hasira za Allah. Kwa sababu nini? Kwa sababu anamkosoa Mungu, kwa Mungu anamkasirikia, anakuwa hana baraka kabisa. Yeye anaona mazuri ya watu, yeye hana kitu. 5, khamisuha yughlaqu alayhi babu tawfiq, Mwenyezi Mungu anamfungia mlango wa tawfik. Hana jambo lolifanya likakamilika, hana. Kwa sababu ya nini? Hasad alikuwa nayo. Nimejaribu biashara ya viatu nimeshindwa, nimejaribu gani nimeshindwa, mimi nitatizo gani, wenzangu wanapata, una hasadi wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, hasad ni kitu kibaya sana. Kwa nini hasidi inakuwa mbaya mno? Kwa sababu kwanza anatia dosari uamuzi wa Mungu. Mungu kaamua mtu fulani kumteua, naturally kamteua yule awe mbele yako, au awe imamu wako, au awe mwadhini wako, au awe mkubwa wako. Wewe unaona mchaguzi wa Mungu sio mimi, ndo ninajua. Kwa hiyo unamtia dosari Mungu, unamfanya Mungu hajui anachokifanya. Mwenyezi Mungu asema am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli, au unausudu watu. Pili, hasadi anakuwa ta'anu fi tawzi'i ni'amillah, anatia matusi, yani kama ndio ile kama kukosoa, yani kutia dosari katika uamuzi wa Mwenyezi Mungu. Vile vile haqiqatu mu'aridun fillah, anaingilia kati uamuzi wa Mungu. Kwa nini awe yeye yule? Kadhalika ndugu zangu, hasidi ni mtu kwa hakika wa kuonewa huruma, kwa sababu hasidi ni kama mtu aliyebeba acid. Najua ile acid au kaa la moto. Ikiwa mtu kabeba kaa la moto anataka kukurushia wewe, kalibeba mkononi mwake, nani ataanza kuungua kwanza? Ndo hasidi huyo, ndo hasidi. Inamla yeye kwanza, inamla wewe mpaka ije kula wewe muda mrefu sana, kisha umia. Mtu mmoja katika watu wa mashahidi akasema, kulli man bata li hasidan, mwambie yule ambaye ananifanyia mimi husda, atadri ala man asata adab, unamkosea adabu na unajua wewe. Asata ala Allah fi hukmi, wewe unamkosea Mwenyezi Mungu katika uchaguzi wake na hukumu yake. Idh anta lan tadha li ma wahaba, wewe huridhiki na kile Mungu alichonipa mimi. Fajazaka rabbi bi anzadani wa sudda alayka wujubu talabi. Tayib ndugu zangu, bal Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yajtamiu fi jawfi abdin, hayakusanyiki katika kifua cha mja Muislamu. Manake nini? Basi al-imanu wal hasad, mambo haya mawili hayakai pamoja. Mtu akiwa na imani anatakiwa asiwe na nini? Hasad. Na mtu akiwa na hasad, imani inaondoka.
Ndio maana katika hadithi ndefu Mtume kasema Mtume kasema nini? La tahasadu wala tabaghabu wala tadabaru wala, lakini hasadi imo kwanza. La tahasadu, msihusudiane. Jamii yote ambayo ina husna ndani yake, jamii inafurugika. Kama ambavyo familia yote ambayo katika familia ile watu wanaohusudiana, kunakuwa hakuna maendeleo. Hakuna nini? Hakuna maendeleo. Bali kama tulivyoona kwamba hasadi imeanza mbinguni kaja mpaka ardhini. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuhusu hizi sasa, hasadi imeanza mbinguni ikaja watoto wa Nabii Adam ardhini. Sisi Mtume akasema dabba fil umamil madhiya, Mtume akasema yamekufikeni maradhi, dabba ilaikum, imefikeni maradhi ya nyumati zilizopita. Maradhi gani? Mtume akasema alhasad, hasad walbaghdha, na kuchukiana. Mtume akasema hiya alhalika, ni kinyozi. Si kwamba kinanyoa nywele, lakini kinanyoa na kufuta thawabu za mtu unazofanya. Wewe fikiria, maskini, unaswali, unafunga, unahangaika, halafu unakuja kufutwa kwa sababu ya amali za moyo wako. Ni kitu kibaya sana, kwa hakika kibaya sana. Tumeiona hasad ilivyo. Sasa twende katika visa viwili vitatu, kisha twende katika dawa, tumalize mhadhara wetu. Mhadhara huu ulikuwa na sehemu 5 takriban. Kwanza, ma huwa alhasad, nini hasad? Na pili, asluhu au asluha, asili yake ni nini? Tumeona asili yake katika Qur'an na katika Sunna imetajwa wazi wazi, tumesherehesha sana. Tatu, tukaeleza sehemu tofauti ambazo hasad katika Qur'ani visa vimekuja. Sasa twende katika visa vingine ambavyo vimekuja katika kueleza watu kama hao. Al-Imam Abu Nuaim au Abu Nuaim al-Asbahani katika kitabu chake Hilyatul Awliya ameeleza kisa cha Bakar ibn Abdullah kwamba hapo zamani kulikuwa na mfalme mmoja. Huyu mfalme alikuwa na tabia kukaa na mawaziri wake kuzungumza kama hivi, baada ya maisha nakaa nao. Akatoka mtu mmoja bedui, kwa lugha hasa mshamba bedui kaja, bedui yule kumsalimia mfalme. Baadaye kama kawaida, wafalme watu wakubwa wanapenda kuzungumza na watu ambao watawafurahisha. Naam bwana, msemaje bwana? Akamwambia sisi kule, akaongea naye. Mara akaingia mtu na tatizo pale, tatizo. Mfalme umekuja kuna kutoka kadha. Mfalme akamuuliza, bwana unasemaje tatizo hili? Yule bwana bedui akamjibu, ahsin ila almuhsin wa sayujizahu almusia wa sayakfihu almusia isaata. Mfalme, mtu mwema mlipe kwa kumfanyia mema, na mtu mbaya kumfanyie wema, ubaya wako utamrudia mwenyewe. Mfalme akafurahi sana, mashaallah, wewe bwana una hikma sana wewe. Basi yule fulani mpeni kitu kadhaa, mpeni. Na nikakosea, basi sameheni macho. Baada ya muda, siku anaondoka, baada ya kesho uje tena, nimefurahi kwa na wewe, mtu wa hikma sana. Siku ya pili kaja kile bwana, kakaa naye, yamekuja kesi 2 3, ushauri wake ni ule ule. Mfalme, ahsin ila almuhsin wasakfika humusia isaata. Huyu bwana kakosea, lakini wewe mfalme ni mwema, mfanyie mema, anafanya mema, na huyo aliyokosea ubaya wako utambulia mwenyewe, wewe mfanyie mema. Pale katika waliokuwepo kuna mmoja katika mawaziri wake wakubwa kabisa, akaanza kuingia hasad kwa sababu ya mfalme anaanza kumpenda yule bwana sasa, na yule bwana ni mshamba kama nilivyosema. Yeye mwenyewe anajiona kafika pale, haoni kama kuna competition, kuna jambo kawaida tu. Mfalme kauliza, mimi najibu, kumbe tayari jamaa ashaanza kuingia nini, roho ya kwa nini. Basi yule bwana akaona jamaa anataka kujifanya najua hapa, acha ajui kaseti tumekuja mjini zamani hapa, tutamuonesha. Akamwambia, bwana sikiza, kesho hebu njoo mapema kidogo. Kwa nini? Upite nyumbani kwangu upajue, tuelewane, tujuane, umekuja tu kwa mfalme, tubaraka nyumbani kwangu. Akaja mchana saa 8 9 hivi, wakazungumza. Baada ya asili ikawa kuna msoso sasa.
akapika chakula yule waziri, kina vitunguu thomu vingi sana chakula kile, na bahati watu wenye hikma na watu wasiokuwa na taarafi, anachopewa na kula, hachagui chakula. Kwa hiyo akala vizuri sana, akala vizuri, kashiba. Baada ya kumaliza tu akamwambia, ndo nimesahau, huyu mfalme huyu hapendi kabisa hii harufu ya thomu. Wanatoka, akafika kule kwa mfalme. Wakati umefika saa kama hii magharibi imefika, akamwambia subiri kwanza niingie niongee na mfalme, nimwambie kama umekuja. Akaingia, akamwambia mfalme, huyu rafiki yako huyu bwana unampenda bure. Kwa nini? Anasema wewe ni abkhar. Abkhar maana yake mtu ambaye kwamba unanuka kinywa, anapita akikusema kwa wenzio wote wewe unanuka kinywa. Mfalme, nini? Mtu nimemkirimu, nimemweka karibu yangu, nampa kila kitu, ananisema hivyo. Anasema naam. Basi inshallah tajua namna kufanya. Akaambia usipate tabu, yani hapo ndo utajua mtu mwenye hasadi. Mtu mwenye hasadi anatoa tatizo na kisha anatoa solution mwenyewe. Usipate tabu mfalme, huyu wewe utaka kumjaribu, mwite karibu tu, alafu msikiliza tu uone atavyoongea na wewe. Atafanya nini? Atavyoongea na wewe, akiziba mdomo unajua kama anazuia harufu yako isimfike yeye, maana wewe unanuka vitunguu, unanuka kinywa. Basi akatoka nje kwa yule bwana, kama mfalme ndio yupo huko, lakini kwa namna ilivyo bora ukiongea naye uzibe mdomo, ile harufu ya vitunguu isitoke kamfika yule bwana, maana utakuja kujiharibia bure. Sisi ndio tupo mjini, tunajua mambo hapa, utakuja kujiharibia bure bwana. Ile bwana akasema, lakini kweli nimekula vitunguu. Wakaingia pale wakazungumza, mfalme kafika pale, sema sasa ngoja nijaribu sasa. Fulani, taala unjoba. Kaja pale, jana umekuja saa ngapi vile? Yule bwana akasema kaziba mdomo, jana nimekuja. Mfalme, kumbe kweli. Basi ambia okay, basi hamna neno, kaa kitako, shakuelewa. Akakaa kitako mwenyewe, anaona hakuna baya lolote. Mfalme tayari pale, kumbe kweli bwana, anaona mimi nanuka kinywa. Akachukua karatasi pale, akaandika barua, akamwambia kesho asubuhi ukitoka tu hapa uende pahala fulani hivi, uende ukapelekea barua. Wakatoka pale, yule waziri akashangaa, mfalme vipi? Mbona hajamkamata, hajamfanya chochote? Tena kampa na barua kabisa, inaonekana kuna mshiko fulani watapewa. Akaambia sikiza bwana, hiyo barua ile nikupelekee mimi. Sasa unipelekee wewe tena hii barua? Akasema wewe mshamba wewe, hapa mjini utapajuaje? Hapa mjini pana mambo mengi, unajua watu wajanja Mission Town. Akamzonga wewe mpaka ile barua akaichukua yeye. Daybreak kafika kule anapopeleka, akapeleka kule, hajulikana wale watu walipeleka kule ni maskari. Wakaangalia, waziri, hii barua lakini umepewa wewe? Kwa mimi bwana, yangu mimi mwenyewe, hamjui mimi. Tunakujua ndio tunakuuliza hivyo, yangu mimi. Askari mkamateni. Akakamatwa. Kumbe barua ile kaandika mfalme kwamba atakayekuja na barua hii mkamateni, mumchinje, na kesho mniletee kichwa chake na kisha kafa kweli. Yule bwana kusema ni mimi alivyokamatwa. Vipi kwani? Kaambia si wewe kwa ndio. Sio yangu bwana, kuna mfalme waziri bwana, wewe chamaskara bwana, wewe tumekuuliza hapa. Kuna jamaa gani? Kuna mtu gani? Tumekuuliza mara mbili umesema ni yako. Yule bwana akachukuliwa, akauawa, na ilikuwa ni kweli, akachinjwa. Siku ya pili jioni, yule bwana kaingia kwa mfalme kama kawaida na kashida yake mwenyewe mkononi. Mfalme kashangaa, kwa hiyo bwana, si nilikupa barua? Nilikupa barua. Imekuwaje umepeleka? Yule waziri kasema atanisaidia, maana jana tulikuwa pamoja muda mrefu, kasema atanisaidia. Kapeleka yeye, na kuna maskari wamkuja na mzigo, kichwa kile hichi hapa. Mfalme kashika kichwa, hebu niambie ilikuwaje? Akamhadithia, alinita nyumbani kwake kadha, akamwambia ile maneno yako yale, mfanyie mema na mbaya utamrudia mwenyewe. Na hii ndio Qur'an inavyosema. Qur'ani inasema wala yahiqu al-makru sayyi illa bi ahli. Mchimba kisima huingia mwenyewe.
Na habari kama hizi ziko nyingi, tunaelezana moja mbili ili watu wafahamu. Mwingine aliitwa na mfalme kama hivi. Mtu mmoja maskini wa kati na kati alichukua tikiti, tunajua tikiti, akampelekea zawadi mfalme. Mfalme mtu mkubwa akatazama pale, akaona kuna vitu katika shelfu, kuna kiti kidogo cha dhahabu, kiti kidogo cha dhahabu. Akamwambia askari, huyu bwana mpeni kiti cha dhahabu, tutamsaidia mashaka. Mmoja katika mawaziri akaona kwamba ala, kumbe namna hii. Basi siku ya pili yeye kaenda kachongesha meza. Kachongesha nini? Meza ya dhahabu, kampelekea mfalme zawadi. Mfalme akatazama aone kitu, akaona lete kiti, chukua kiti. Si mnafahamu si? Kapua nini bwana? Tikiti kwa kupeleka nini? Kiti cha dhahabu, meza ya dhahabu. Ile ni hasadi ambayo alimsudi yule mwenyewe. Ndugu zangu, tupo katika zama ambazo wanasema wenye kusoma fikra za watu, ukiwakuta watu watatu au wanne wamekaa wanazungumza kwa furaha, ujue kwamba kuna mwenzao kaharibikiwa huko, wanafurahia kwa hasadi yao. Bali ukiwakuta watatu au wanne wana huzuni, wanaona dhiki, wanaona tabu, ujue kwamba kuna mwenzao kafanikiwa. Sasa unamuonea usuda. Hizi ndo zama tunazoishi. Si mnaelewa ndugu zangu? Haya, nirudi wakati wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ili tumalize mhadhara wetu, tuunganishe wakati wa mtume na wakati wa sasa. Kulikuwa na masahaba wawili, na hii hadithi katika Musnad Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, an Abi Umama ibn Sahl ibn Hanif, hadith sahihi. Anasema siku moja wakati wa masahaba, mtu mmoja anaitwa Sahl ibn Hanif alikuwa anakoga, na zamani vyoo vilikuwa vyoo vya passport size. Kwa hiyo mtu anafunga ile seruni yake alafu anakoga juu. Sasa jamaa anapita kwa nyuma huko, anamuona yule anakoga, akamwona ngozi yake nyeupe inang'ara. Unajua mtu ambaye ni mweupe na halafu anakaa ndani sana, hapingi, unajua ile ngozi inakuwa inang'ara. Kwa hiyo alivyomwona, sijapata kuona ngozi nyeupe namna hiyo, jamani amelemeta kama jini, mfano wake. Fanadhara ilayhi Amir ibn Rabi'a. Amir ibn Rabi'a akamwangalia yule bwana hali ya kuwa mwenzi anakoga. Faqala, akasema, ma ra'aytuka al-yawm wala jadda makhba'a, sikupata kuona namna ya leo wala sikuona ngozi nzuri namna ya leo. Pale pale akampiga hasad au ain. Yule bwana akaanza kuchanganyikiwa, kuona kizunguzungu, akaanguka chini, akazimia. Sallu ala nabii. Wakati wa mtume, hadithi imo katika Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, hadithi sahihi. Sahaba kampiga mwenziwe li'aini lihasadi au aini, pale pale kachanganyikiwa, katetemeka, kaanguka chini, kazimia. Cheni maskara ndugu zangu. Masahaba wakachanganyikiwa, wakaenda haraka kwa mtume. Bwana mtume, Amir ameanguka chini ghafla, amezimia, tujui tatizo nini? Mtume akawatazama kisha akauliza, hal tattahimuna fihi min ahad? Alikuwa mzima huyu, muda mchache tu. Je, kuna mtu mnamtuhumu nyie? Kuna mtu mnamtuhumu nyie? Qalu naam. Asema nadhara ilayhi Amir ibn Rabi'a, alipita Amir ndo akamuona, ndo alomuona Amir wakati anakoga. Mtume sasa pale pale akageuka rangi pale pale. Wakala, mtume akasema, ala ma yaqtul ahadukum akha, kwa nini mnauana nyie kwa nyie? Kwa nini ndugu anamuua ndugu yake? Kwa hiyo pale pale mtume sallallahu akawaambia, kamwiteni. Akenda akaitwa yule bwana, akapewa maji, haya maji ya kawaida, akaambiwa akoshe viungo kama vile anatawadha, lakini si kutawadha, akoshe viungo hivi, viungo vyake mara moja moja tu. Kisha yale maji akachukuliwa, akamwagiwa yule ambaye kazimia juu mpaka chini. Pale pale akainuka. Pale kafanya nini? Kainuka.
Sasa niambie ndugu yangu, leo watu wangapi wanaanguka, naambiwa ana sukari, ana pressure, ana stroke, ana kadha, ana kadha, ana kadha, kumbe ni hasadi ya watu. Naam, atapelekwa hospitali, ataambiwa huyu ana UTI, huyu ana kadha, akapima kila kipimo, kumbe ni nini? Hasadi. Ndio maana Mtume akasema kwamba watu wengi katika umati wangu watakufa kwa hasad, lakini wenyewe hawatotambua bila aini. Mtume akasema hivi, watu wengi katika umati wangu watakufa kwa hasad, wenyewe kujitambua. Inshallah nimalize kabla sikuulizwa sasa tufanyeni nini. Najua jawabu hili swali litakuja. Usitoe tatizo bila solution. Kwanza tupunguze chuki na kinyongo baina yetu. Utambue kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa, na itakapokuwa Mwenyezi Mungu, wako watu ambao atawapa zaidi yako, ili likubali, kwa sababu na wewe Mungu kakupa ambayo wengine hakuwapa. Sasa tatizo liko wapi? Hili lazima ulikubali, usinyongee. Na vile vile jiinue nafsi yako kumshukuru Mungu kwamba pamoja na yote Mungu alionipa, naye kanipa mengi zaidi mazuri. Ione Mungu kakupa mengi, maana Mwenyezi Mungu anasema Mola, in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitakupeni zaidi. Kwa hiyo kwanza ondoa kinyongo na wewe. Kwa nini? Pili, uwe na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sawa? Na tatu, uwe na tabia ya kutizama na kuona neema Mungu alizokupa, na ujue kama Mungu naye kakupendelea, wengine hakuwapa. Na nne, vile vile usiwe na uovu wa kupindukia. Utapomwona mwenzio ana neema fulani, kiri kwamba neema kapewa, alhamdulillah, Mungu ambarikie, basi usimekesha. Yani kama vile ndugu yako kanunua gari, sema iko siku nitapigwa na mke wangu mjamzito, ataumwa usiku, atasaidia ndugu yangu, خلاص. Usiombe kwamba ile gari itobeke mpira, iungue moto, ipate ajali. Sasa wewe unafanya faida gani? Tiba ndugu yangu, tiba ya nini sasa? Naeleza Kwanza, kwa yule ambaye amepatwa na hasadi, dalili zake nini? Dalili zake atakuwa mtu kama huyu anaumwa na kichwa sana, anaona dhiki sana, akisoma Qur'an anasikia usingizi, akisoma Qur'an anaona kama hana hamu ya kusoma, chakula anakuwa kama hana test hivi, katika nyumba anakuwa mtu wa kisirani, jambo dogo kwake linakuwa kubwa, mpaka watu wanamshangaa, sasa nini? Viatu vyangu sivioni bana. Sasa si uvitafute. Mtu anakasirika, viatu havioni, kaeka mwenyewe ugomvi katika nyumba, si vioni viatu vyangu. Sasa si uvitafute kama uvioni. Yani katika nyumba jambo dogo linakuwa kubwa. Mimi nilimwona mmoja alikuja na kesi kamwacha mkewe na mmoja katika wanafunzi wangu. Nini tatizo? Amekwenda sijui hajamsalimia babangu. Wewe nini? Tatizo nini? Waislamu mbona muongee? Tatizo nini? Hakumsalimia babangu. Na siku nyingine nimekuja usiku na kakangu hajapika chakula usiku. Kama wewe mwehu, unavunja familia yako, unavunja nyumba, jambo baya katika Uislamu, jambo ambalo Ibilisi analipenda. Kisa nini? Babako hajamkiwa. Pumbavu wewe kama mimi. Rudi haraka na mke wako mkakae muishi huko. Nyewe mmepigwa na hasadi, nataka msomewe. Basi. Umeelewana Hasadi. Watu wanapendana kweli kweli. Eti kama na baba yake kaingia ngoja msalimia. Sasa ndio si umwambie tu, wewe njoo salimia babako. Bali imekwisha. Mambo ya kipuzi. Kwa hiyo kwa yule ambaye kapigwa na hasadi, kama vile mtoto au nini, asome ruqya. Asome nini? Ruqya. Na watu wengi wakisikia ruqya wanadhania dua moja kubwa, apatikane ustazi mmoja mkali. Ustazi? Sio ustazi. Yule akipika pale na kakunja uso hivyo, anaanza kusoma kisomo cha kweli hasa, anazunguka. Ndugu yangu, sio hivyo. Ruqya ndugu yangu, unasoma qul huwallahu 3. Wallahu ngapi? 3. Qul a'udhu falaq 3. Qul rabbin nasi 3. Al-Fatiha 7. Ayatul Kursi 7. Khalas. Nani hawezi? Yasomee maji.
na kisha uswalie Mtume mara 7, yasome maji yale. Soma yale maji, kunywa au mpake mwanao au mjukuu wako au mke wako au nani ambao unahisi ana tatizo hilo. Na jamani, natoa dawa namna 5. Ya kwanza, kwa yule ambaye kapigwa na hasad, kwanza ar-ruqyatu shar'iyya. Ni hivi basi, inaandamana na aya za Qur'ani, na Qur'ani kubwa kabisa, kul huwallahu 3. Mtume kasema ni msafu mzima. Somea, mwekee mkono kichwani, somee au somea maji. Pili, al-falaq 3, an-nasi 3. Na ukitaka kujua kama hasad ni jambo baya mno, ni moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tujikinge. Naelewa jamani? Hatukuambiwa tujikinge na maji machafu, hatukuambiwa tujikinge na corona, hatukuambiwa tujikinge, tumeambiwa wa min sharri hasidin idha hasada, jikingeni na shari ya hasidi na usudu. Ndio ujue katika Qur'ani mambo makubwa yamekuja isti'adha sehemu mbili. Wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'an ndo kila kitu. Hiyo Qur'an mtapata kukisoma, leteni isti'adha ili shetani awe mbali mpate kufaidika. Ukisoma Qur'an kila kitu kimo. Cha pili, isti'adha nini? Majini na mashaitani. Qul a'udhu bi rabbi an-nas maliki an-nas halafu min sharri waswasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi jinati wan-nas, au qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Mwenyezi Mungu amemlinganisha hasidi pamoja na ibilisi, shetani, wako pamoja. Naelewa ndugu zangu? Kwa hiyo ruqya jambo la kwanza. Jambo la tumesema, narudia tena, kul wallahu, al-falaq, an-nas, al-fatiha, ayatul kursi pamoja na as-salatu ala nabii 77. Kisha unasoma ukitaka vile vile hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbuna Allah wa ni'mal wakeel, maneno mazuri mno yake, yanadaka moyoni. Shuti maneno haya yanaokuwa mpaka mitume. Qur'ani Mwenyezi Mungu akwambia alladhina idha waqalu subhanallah, aya inaanza lakini inamalizia hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Subhanallah, ni sawa inaanza vipi, lakini inamalizia hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hivi hii ni Qur'ani yenyewe. Unasema maneno haya mara 450 au mara 70. Hiyo ni kinga. Umeelewana? 3, unasoma ya hafidh, ewe mwenye kuhifadhi, ili Mungu akuhifadhi na hasadi. Unasoma ya hafidh mara nyingi, ukiweza mara 100 zaidi. 4, unasoma suratul fil, alam tara, nzuri vile vile unasoma, ingawa Qur'ani yote inafaa. Al-fil mara 100 au mara 1000. Na ikiwa mambo yamezidi, jamaa wakali, vijito vikubwa zaidi, soma suratul an'am. Hicho ndio kishoka cha kumaliza matatizo. Suratul an'am, hicho kumaliza matatizo yote. Na haya yamekuja katika hadithi sahihi. Mama Aisha anasema Mtume alikuwa idha shtaka sallam raqahu Jibrilu, Jibril alikuwa akimfanyia ruqya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Bismillah yubrik wa min kulli da'in yashfik wa min sharri hasada wa min sharri kulli dha'ini wa min sharri kulli dhi'aini. Hizi kuna dua chungu zima zinakuja baada ya ile Qur'an unasoma. Kadhalika bismillah alqiq min kulli shay'in yudhik wa min sharri kulli nafsin aw 'ainin hasidin Allahu yashfika bismillah alqiq. Vile vile katika mambo yenye kusaidia na hasadi, kudumisha na kusoma Qur'an. Uwe kila siku na hizbu ya Qur'an unasoma, itakusaidia vile vile, kwa sababu idha qad tuqara ja'alna bainaka wa baina alladhina la ili hijaban. Nimalizia hivi, unaposoma Qur'an tunaweka ubari yako na wale ambao kwamba hawaamini, hijaban naika nini? Kinga. Ja'alna bainaka wa baina nabii hijaban mastura au kama qala. Vile vile
kama tulivyosema, kujikumbusha neema za Mwenyezi Mungu. Ukiona kitu kizuri, shekhe, sema masha Allah, tabarakallah, khalas. Mtume aliwaambia masahaba, jamani, ala yubrik, kwa nini simbarikie mwenzenu kama kapata? Umemwona mwenzio akapata chuma kizuri, yani chuma kimekwenda kimesimama sawa sawa mpaka umeshtuka. Hiyo pikipiki hiyo Toyota, nakusudia pikipiki ile Toyo, umeona nzuri, maana naona watu washaanza kwamba washafurahi. Allahu akbar. Mtume sana anasema, idha raa ahadukum min nafsihi, mmoja wenu atakapoona jambo kwake mwenyewe, au mali, au katika mali yake, au akhi, au kwa nduguye, au ma yujibu, au jambo lolote ambalo kalipenda sana, falyad'u lahu bil baraka, na aliombee dua, barakallahu fik, fa inna al-ainu haqq, sababu kijicho ni nini? Ni haki, kijicho kipo. Kwa hiyo ukiona jambo zuri sema tabarakallah, barakallahu fik, Allah yubarik fik, na mashaallah. Vile vile katika kinga za hasad, nimalizie, ni Mtume akasema, istainu ala qadai hawaijikum bil kitman, jisaidieni katika kuficha, kufanya mambo yenu kwa kuficha. Sio kile jambo linaoneshwa tu, sio kile jambo linaoneshwa. Hata posta, umetaka kwenda kuposta pahala, mtoto umemwona mzuri, usiwaambie watu kwanza, kaposte kwanza kwa siri, mambo yakae sawa, mwisho harusi ndio inaalikwa, posta haialikwi. Lakini leo sasa sisi, hata kabla hujapeleka kama kila kitu, tayari kwanza unaposti picha katika profile kwanza, katika status. Naam, mtoto anaonekana pale kapiga hijabu moja kali, tena wewe baraka yake. Mwingine utamwona nywele zipo tupu, chuma hicho karibuni na beba chungu changu hicho. Kuna na maelezo pale. Ndugu yangu, unajiumiza mwenyewe, unajiumiza kwa sababu kuna watu mahasidi wanaosudu mpaka picha ya AI. Unajua AI, artificial intelligence, ile picha yako alafu imepamba hivi ukaiweka, basi ni kitu kingine kiona tu kwamba kapendeza kweli huyu, kesha kuumiza. Wallahi si maskara, kesha kuumiza. Njia nyingine ya kujikinga tumesema ni kuficha baadhi ya mambo ambayo utaficha. Ni kweli Mwenyezi Mungu kasema neema zihadithiwe, lakini sio kila neema, Vile vile watoto kuombea dua mara kwa mara. Mtume sallallahu alayhi alikuwa akiombea dua Hasan na Hussein, uridhukum bi kalimati llahi tamma min kulli aini lama wa min kulli shaitani wa hama. Hii ni dua Mtume alikuwa akiombea wajukuu zake, lakini zilipofika muadhataini Mtume akatumia zaidi. Kwa hiyo vile vile zinatumika vile vile. Inshallah naomba nisimamie hapa, lakini kubwa zaidi Mtume kasema tahabu, pendaneni, na kupendana ndio kinyume na husda, kutokuhusudiana. Tusimamie hapa inshallah. Kama kuna suala basi fabiha wa neema lije inshallah.